Tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria Malkiwa Mitume, utuombe. Karibu kwenye channel ya mamakephoebe mkatoliki, yenye ukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, maombi, na mafundisho ya kanisa katoliki. Kama bado hujasubscribe ama jisajiri na kuomba usubscribe kwa kuguza maneno yaliyo chini ya video hii upande wako wa kulia kwenye kiboksi chekundu. Kusubscribe ama kujisajiri haina gharama yoyote. Masomo ya misa Jumanne, juma la 23 katika kipindi cha kawaida, mwaka C. Somo la kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 11. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, kama mmoja wenu akiwa na kesi na mwenzake, je, anadhubutu kutafuta haki yake kwa asiye na haki na si kwa watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Basi, ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo dogo? Hamjui ya kuwa tutawahukumu malaika, sebuse mambo ya kila siku? Basi, ukiwa na kesi za mambo ya kila siku, mwaweka watu wasioheshimiwa hata katika kanisa wawe waamuzi? Kwa nia ya kuwaibisha, ninawauliza, je, kwenu hakuna mtu hata mmoja mwenye hekima awezaye kuamua kati ya ndugu na ndugu? Tazama, ndugu anamshtaki ndugu, tena mbele ya wasioamini. Hata kuwa na kesi ninyi kwa ninyi ni hitilafu kweli kweli. Je, si afadhali kukosewa haki? Si afadhali kupunjwa? Tazama, ninyi wenyewe mwakosa haki na kuwapuja watu, tena ndugu. Au hamjui ya kuwa wanaokosa haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msipitiwe washerati, hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabudu sanamu, wala wagoni, wala wasenge, wala wafilaji, wala wezi, hata wala riba, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini sasa mmeoshwa, mmetakazwa, mmethibitishwa katika haki kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kwa roho ya Mungu wetu. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 149 mstari wa kwanza ba hadi wa pili, 3 hadi 4, 5 hadi 6 a na mstari wa 9 ba. Kitikio: Bwana apendezwa na watu wake. Bwana apendezwa na watu wake. Mwibieni Bwana wimbo mpya, sifa yake ivume katika mkutano wa aminifu. Israeli na afurahie muubaji wake, wana wa Sioni na wamshangilie mfalme wao. Kitikio: Bwana apendezwa na watu wake. Walisifu jina lake kwa kucheza, wamwimbie kwa matali na kinubi. Kwa kuwa Bwana apendezwa na watu wake, uwapamba wanyonge kwa wokovu. Kitikio: Bwana apendezwa na watu wake. Waaminifu na washangilie kwa utukufu, waibe kwa sauti kubwa ya furaha vitadani mwao. Sifa za Mungu na ziwe vinywani mwao, hii ndio heshima ya waaminifu wake wote. Kitikio: Bwana apendezwa na watu wake. Ni mimi niliwachagua ninyi kusudi muende kuzaa matunda na matunda yenu ya dumu, asema Bwana.
somo la Injili, Luka, sura ya 6, mstari wa 12 hadi 19. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku zile Yesu aliondoka, akaenda mlimani ili kusali. Akakesha usiku kucha. Katika sala kwa Mungu, kulipokucha, aliwaita wafuasi wake akachagua 12 miongoni mwao, aliowaita mitume, ndio Simoni, aliyemuita pia Petero, na ndugu yake Andrea, tena Yakobo na Yohane, Filipo na Bartolomayo, Mathayo na Tomaso, Yakobo mwana wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda mwana wa Yakobo, na Yuda Iskariote, ndiye msaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama pahali tabarare, pamoja na wafuasi wake wengi, na umati mkubwa, na watu waliotoka Yudea yote, na Yerusalemu, na pwani ya Tilo, na Sidoni. Walikuja kumsikiliza, na kuponywa magonjwa yao. Hata wenye kusubuliwa na pepo wachafu, waliponywa. Na kila mtu katika umati, alijaribu kumguza, kwa maana nguvu ilitoka kwake ikawaponya wote. Injili ya Bwana. Sifa kwako we Kristo.